Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kuzacha, na kama nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba niko na msanii ndani ya nyumba anafahamika kama Mtu Saba Hera. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii ya leo. Asante sana. Mbona ukaitwa Mtu Saba? Yo, Mtu Saba kumaanisha ni binadamu mmoja ambapo kuna watu wengi sana wako saba ndani yake. Naam. So Mtu Saba ni kama hiyo ni abbreviation pia na maanisha men toiling under sun are best artists. Men toiling under sun are best artists. Yeah. Kwa hivyo hao ambao hawachumi juani, unajua lazima mwanamume ajitume. Ando at least ndo pote kula. Mhm. Yeah. Labda tuzungumzie safari yako ya sanaa. Ulianzia wapi, imekuwaje kufikia sasa? Nilianza kitambo sana, back and early 90s. Chacha hapo kidogo, lakini professionally nilianza 2008. Naam. So nikaendelea hivyo pole pole mpaka saa hizi at least naona dream yangu ina come through pole pole. Kwa sababu nikiwa mdogo nilikuwa na dream ya kukua na bendi yangu, bendi kubwa zaidi. So saa hizi naona Mungu at least ameniwezesha, niko na bendi ishaanza tayari inaendelea. Inaitwa Sevens Afrobeat Band. Naam. Yeah, so naona at least kuna steps nimemake kidogo. Towards kuachieve hiyo hilo lengo langu. Naam. Yeah. Tuzungumzie sanaa hususan wakati huu wa COVID-19. Maanake nahisi kwamba zaidi kama ulivyotaja, kama una bendi, maeneo ambayo unapiga zaidi na maeneo ya kila vilabu. Sasa yeah, imekuwaje? Hali imekuwaje? Kodi unajikidhi vipi mahitaji yako ya kila siku? Kumekuwa na changamoto sana at least tangu ile janga lija. Lakini pia tunashukuru sana, unajua kama msanii ukijipanga tupoa, wenye walijipanga vizuri. Na unapokuwa na uhusiano mzuri pia na watu, zile changamoto huwezi feel sana. Yeah, so mimi pia nilikuwa affected kama msanii mpaka at least ilibidi nirudi nyumbani sasa kabisa, nikashughulika na mambo mengine since performances zilikuwa zimereduce na zikuwa. So ilibidi mimi kama msanii nirudi kule nyumbani at least nianze mambo mengine pia. Naam. Kama kilimo hivi at least ndo life iendelee. Yeah. Labda tumsaidie msanii ambaye anaanza. Ukisema kwamba kama msanii unahitaji kujipanga poa, unasema nini hasa? Anajipanga kivipi? Namaanisha ukiwa msanii lazima uwe kuna lengo. Lazima uwe na lengo lako, goals zako ziset poa. At least unavyo work towards them, kuna venye au lose ile focus yako. So kujipanga pia kuna vitu vingi. Unajua muziki pia ina starehe zake na ni kama tu kazi nyingine. Naam. So unavyopata pia at least kuna hizo savings zako unachukua pia unaweka kidogo. Japo wakati kipindi hiki unakuta pia savings hazikuweza kusaidia. So pia ule uhusiano wako na watu, wale mafans wako pia inafaa uwe umeimarisha with the time you're growing. So unakuta hata kama hichi kipindi unakuta most of mafans ndio walikuwa wana reach out kwa sisi. Unajua wakati ule sisi ndio tulikuwa tuna, lakini saa hizo nakuta mtu anakupigia na kwambia Mtaba vipi bwana, naona ni kugumu lakini hivi na hivi tunaweza saidiana hivi na hivi. Yeah. Wewe kama Mtu Saba unahisi kwamba msanii anaweza kusimama kwa sanaa peke yake? Yeah, unaweza simama kwa sanaa peke yake na ukasurvive poa. Yeah. Kwa sababu tukiangalia hata wale walikuwa awali, mtu kama mimi nilikuwa my mentor ni Philip Lakidube. Naam. So nikiangalia maisha yake alisurvive na mziki mpaka wakati alitoweka duniani. So mziki kujipanga tu poa, una survive nayo na unajikimu nayo. Kwa sababu mimi tangu niingie professionally 2008 mpaka sasa hizi hakuna kazi nimeifanya, na na survive na nipa bills zangu na mziki. Yeah, so kujipanga tu poa, unaishi nayo na unakaa nayo. Unakaa vizuri. Yeah. Labda ndipo saa hiyo dread, naona nywele umeziachilia kama mimi ni Rastafari. So hii ni kama my way of life tu. Na leo hizi ni roots. So pia ina maana yake pia kivyake. Ina maana yake. Maana kuna mtu anakutizama anasema labda ni uhuni, unaona? Ni mtu ambaye haieleweki. Kwa hivyo ukisema ni lifestyle unamaanisha nini hasa? Unajua kila mtu, kila binadamu akona, let's say akona ile personal drive yake. Let's say kuna watu pia wanaongea na nafsi zao peke yao. Kweli? Yeah, so mtu kama mimi
niliongea na nafsi yangu kivyangu. Mm-hmm. So ukaambiaje hiyo nafsi yani kwa mfano? Hiyo nafsi yangu ni kama ni naongea nao peke yangu. Uh-huh. As in, wacha tu nikupe a very short example. Kuna people, kuna watu wengine wako spiritually. Eh, naelewa. Uh-huh. So unapokuwa like hata kwa Biblia kuna Nazarenes. Kisoma story yao na kutoa ni watu walikuwa nywele zao zikatwe. Na mimi kuna kipindi nilikuwa nafuga afro, nilikuwa nasonga. Lakini so when something ile nafsi yangu iliongea na mimi ndo nikaanza kufuga rasta. Ndio kaanza kufuga rasta. Yeah. Turudi katika mziki wako. Umesema wewe ni mtu ambaye unapenda afrobeat. Yeah, napenda sana afrobeat African music. Mm-hmm. Kwa sababu ile naona nikiwa na originality yangu as in mimi ni mtuchezi acha mila. So naona nikiunganisha milango na the current kind of music. Mm-hmm. Naona naweza toa kitu poa. Tupe kidogo tu mtu ajue mila yako ni gani. Maana ukiitwa mtu saba inakuwa ni ngumu mtu kujua umetoka pande gani. Aduna na lera in the marabera baby. I need you mommy. Inne mara vera. Hey, lazima kumekuwa tu na baby. Lazima kumekuwa na baby. Yes. Unajua mwanamke lazima umtunze vizuri. Yaani lazima kweli kabisa, lazima asifiwe, lazima ukajaza jazz. Nasikia roho yake imetulia. Labda ushafikiria kwenda large scale kushinda vile ambavyo unafanya, lakini kuangalia katika mitandao ya kijamii, katika YouTube, haujasukuma sana mziki ambao unapiga. Labda unaona ukiendelea wapi ama ukiendelea kivipi katika tasnia hii ya usanii? Yes, sijajisukuma sana kwa sababu ya kwanza nimekuwa nikisukuma talents nyingi sana. Naam. Ya nimekuwa nikisupport other talents pia. So zile opportunities zangu nilikuwa nipate na zapatia na mtu. Mm-hmm. Kwa sababu nataka siku moja nikitoweka duniani kuna kitu kimoja kimebaki pale mtu atakuwa ananikumbuka nayo. Naam. So nimefanya talent search mob from 2008 mpaka sasa hii. Now nimegrow pia wasanii wengi wenye nimewatoa. Lakini sasa unapokuta ukiwatoa unafikiria at least kumoja wataendeleza ile legacy yako, unakuta wanaingilia starehe na vitu zingine wanasahau. Mm-hmm. So kama huko Mkomani penye natoka huko unakuta like manager and manager size tumekuwa naye so close tukifanya mambo za talent search. Mm-hmm. Kujaribu kuinua pia wengine. So that's why unakuta sijajipush sana, najaribu kupush wengine pia at least zile opportunity kidogo niliwaipata wao pia wapate, na at least pia wane video wanaweza survive. Mm-hmm. Mwataja. Yeah. Kwamba uko maeneo ya Mkomani ambao. Yeah. Ni mbali sana na kule ambako wewe umetoka. Labda kuna changamoto ya kufanya mziki katika maeneo ya pwani, hususan mziki ambao unapiga wewe, maanake naamini kwamba wengi ambao wanakaa maeneo yale labda ni Waswahili wa Mijikenda, kwa hivyo inakuaje kwaje? Ni changamoto kweli, lakini unajua music itself is a language. Kwe? Ni lugha tu. Unakuta kipindi kile tunasikiza muziki zingine hata za Kikongo unapenda sana, lakini ujui wanaimba nini. Mm. So sioni kama ni changamoto kubwa sana, kwa sababu sasa ni jukumu langu mimi kama msanii kupush ile nini yangu. Unajua uwezi ingia kwa miguu ya mtu utembee, unaona? Wewe uko kivyako. So unavyoona the more najipush the more wana understand na wanapenda ile muziki. Unajua sasa inabidi mtu ananiuliza mtu saba bana, hii hera inamaanisha nini? Kama hiyo ngoma hera nilifanya ni redeemia Grams Morgan. Naam. So I did it and then unakuta ubeya nilipush ili nipatia international collab because of hiyo lugha tu hera. Kwa sababu huo alitamani kujua hera inamaanisha nini. Mm-hmm. So nilimwelezea. Mm-hmm. Akazi combine akatamani sana kufanya kazi na mimi. Naam. Yeah, so lugha should not be a challenge sana kwa msanii. Mm-hmm. So pia usi divert attention yako ili tufuate wengine. Mm-hmm. Unajua fuata tu ile njia yako. Naam. Wataikubali siku moja. Labda kwa nini ukaamua kwamba utakita kambi 001? Ni kwamba unajua wanahusisha sana na wanajihusisha sana na wasanii, ama ni lipi ambalo lilikupeleka mpaka? Mimi nimezaliwa kule. Naam. Wazazi wangu wamekuwa kule. So nimezaliwa huko, nikasomea huko kidogo, nikarudi kusoma bara kidogo. Nikarudi college hapo kidogo. Saa mpaka sasa niko huko. Mm-hmm. So mimi ni mzaliwa kule. Yeah. Kwa hivyo nini tutarajie kutoka mtu saba kutoka sasa? Yeah, kuna mengi sana watarajie. Yeah. Especially
the upcoming artists wenye wako Mombasa, sana sana Mkomani, kuna projects mob tunafanya. Na kazi zangu pia saizi zinakuja, kuna video satu nimefanya, hazijakuwa released, nilifanya last year. Kolabo ama umefanya wewe mwenyewe? Ah, nimefanya tu mwenyewe. Naam. Eh, yeah, and then watarajie tu vitu mob. Pia kuna kolabo zinakam, zitafanyika. Yeah. So, kuna tu vitu mob. Pia wale watu wangu wa tumekuwa tukifanya charity pamoja. Poleni sana, it's because of the COVID. But lakini tuko karibu kurudi. Naam. Tuko na mikakati. Labda charity zaidi wewe unaangazia kitu gani wakati ambapo unafanya hizo projects za charity? Sisi maybe like my band, maybe tukiperform like there's a percentage tunatoaga, tunasave. And then so tunakaa na manager wangu ambao ni Sabato teacher, tunakaa chini kwa table tunaangalia tunaweza fanya nini na ido. Naam. So tunatembea hata tumetembea Machakos, Mombasa tumetembea sana. So mostly tunaangalia children homes and na zile orphanages mob, alafu na maybe penye kuna talents, na source talents. So hizo ndo tunaangazia most of the time. Wasanii wamekuwa kigomba sana kwamba hakuna pesa. Sasa hivi hakuna show, manake imebidi baadhi ya wasanii wabuni mbinu za kuhakikisha kwamba wanapata kitu mfukoni. Yeah. Labda wewe zaidi ya kufanya ukulima ama kujihusisha na masuala mengine, ni lipi unahisi kwamba likafanywa kama msanii itaweza kuimarisha hali yenu ya usanii, itaweza kuimarisha tahali yenu ya kimaisha? Ujio kwanza ningesema kichwa kwanza ni ile serikali yetu. Naam. At least izingatie talents Kenya. Mm-hmm. Kwa sababu unakuta talents Kenya ni kama hata wazazi wetu wanaona ni kama unafanya kitu bure. Kwa sababu serikali haijadhamini hali ya art in general. Mm-hmm. And then kitu kingine pia ma Kenya watutafute union ya wasanii wote. Kenya kuna union, ndio maana unakuta kila mtu ako na kikundi chake. So hatuwezi elewana hatuwezi kama at one point. Naam. Tukiwa na union moja and then serikali pia tudhamini, I think tunaweza fika mbali sana, tunaweza wanaira. Mm-hmm. Kwa sababu unakuta mtu kama mimi kwa muziki, watu wengi sana walini judge negatively, but mimi huwa siangalii vile wanani judge, naangalia ile njia yangu nafuata. Kweli. Unakuta so watu wengi wanasema utapotea nini. So unakuta hata most of the time nikiregea bara kutafuta talents zile ndogo, unakuta unaambiwa unaenda kuharibika Mombasa hapana siyo nini nini. So hawezi achilia hata watoto wao, cause talent pays by the way. Ni kweli. Tumeona hata wakimbiaji wa Kenya wana earn pesa nzuri. Naam. So in case serikali inaweza dhamini art ama talent in Kenya, I think tunaweza kuwa far away. Kwa mbali. Yeah. Shukran sana. Labda umtajie mtazamaji unapatikana wapi katika mitandao kijamii kama kuna mtu yote ambaye amependa ama angependa kujihusisha na labda charity ambayo unafanya, akupate wapi katika mitandao kijamii? Yo, Facebook nitafute kama Mtu Saba, Instagram kila mali ni Mtu Saba. Then utaona tu brand tu. So kila mali tu ingia mpaka dating sites niko, ingia huko utanipata huko. Come to through tufanye kazi tu pamoja. Shukrani sana Mtu Saba kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Mtazamaji, hii ni Kudzacha, napumzika kidogo hapa studioni, lakini mengi mazuri ya kibani kwa ajili yako. Leo ni Ijumaa, kwa hivyo lazima tungeleta msanii ili angalau tu tusaidie ile hali ya kupunguza stress, kupunguza kibaridi. Tutakuacha na ngoma yake, umesema inaitwa Ahera. Hera inamaanisha mapenzi. Oh, yani love. Ni mapenzi. Hera chanda nangu, mapenzi inanisumbua kwa nini? Yeah. Hera chanda nangu. Chanda nangu. Haya, mtazamaji, tufukuze kibaridi kidogo, tukirejea mengi mazuri ya kibani, sibanduki.